zipita. Ati mtu yote anatembea hapa anakuja kuweka kwa soko watu wa West Pokot. Ruto ambaye aliandamana na viongozi wa mrengo wake ikiwemo aliyekuwa gavana wa West Pokot Simon Kachapin, senator wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen na wabunge Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro pamoja na viongozi wengine, ameahidi kuwapa kipaumbele wakazi wa kaunti hiyo katika serikali yake iwapo atashinda kura ya Agosti. Niliwaambia West Pokot ya zamani, ya njaa, ya vita, ya wizi wa ng'ombe, tutaibadilisha iwe West Pokot mpya. UDA! UDA! Naibu wa rais ambaye ni rais wetu wa tano wa Jamhuri ya Kenya unakaribishwa Sigor. Huyo mtu kwanza ujue kichwa ako naye, lakini akili amebebewa na wengine. Yeye ni mradi ya watu wengi, yeye ni project ya watu wengine. Ulituahidi naibu wa rais kwamba kumaliza uhasama yenye iko Turkana, Pokot, Baringo, Elgeyo Marakwet, Samburu, haitamalizwa kupitia bunduki ama kupitia vita, itamalizwa kwa kufungua sehemu hii kwa mambo ya maendeleo. Ruto amezuru Pokot Magharibi miezi miwili tu baada ya kinara wa ODM kuzuru kaunti hiyo, ambapo aliandamana na gavana wa sasa John Lonyangapuo. Kaunti ya Pokot Magharibi ni moja ya kaunti zinazomezewa mate na Odinga na Ruto katika kampeni. Na mtazamaji, tukiangazia taarifa ya siasa, bado ni kwamba kinara wa chama cha ODM Raila